Yes sir. Ndio kila juu hebu. Atipe tukizidi ku advertise season zile ambazo. Oh. Izo kweli. Abezi napigwa na CD mwenyewe nga. Hicho hapa kitu kingine ninacho. Eh bwana. Ni shida. Oh. Yes sir. Oh. Lakini kumbuka mfulizo mzima season moja na single movies za kweli. Ukiwa ndani ya jiji la Dar es Salaam. Hapo mtaa Bajengo wa Agrena Likoma ndani ya Kariakoo wakitakute studio KK2. Basi kumbuka zile season kali zilizopigwa na madiji wakali pande zote za Tanzania unazipata kwa mzee mkubwa Kitakute studio bila shaka yote, bila wasiwasi, unajipatia huduma bora. Anasema kwamba anatengeneza CD awamu ya kwanza na ya mwisho, lakini pia anauza CD kwa bei ya jumla jumla na kwa bei ya rejareja. Huyu ndio mzee mkubwa Kitakute KK2. Lakini pia ndani ya Singida Singidani bado niko na mnyama anajiita Hunter Studio ndani ya stendi ya Misuna, nyuma ya stendi mpya vibanda vya msikiti. Basi unakutana na ofisi kali Hunter Studio. Zile sizo pamoja na single movies za ukweli unazipata hapo kwa mzee mkubwa Hunter Studio. Single movies pamoja na season zile za ukweli za matiji wakali unazipata hapo kwa mzee mkubwa Hunter Studio. Big up sana. Yes. Oda. Ndani ya WPS Wasa Production. Mambo hayo. Hebu tuende sambamba. Tuzidi kupiga bao katika episode ya sita picha tu safi kabisa ambayo inaita The Last Oria. Tuende sawa. Mambo. Yes, yes, yes. Tukizidi kusonga mbele katika episode ya sita. The Last Oria nazidi kusonga mbele zaidi na zaidi, lakini kumbuka nikezeshwa vyema kabisa na WPS na Wasa Production, wazee wa kazi, wazee mambo ndani ya jiji la Singida Singidani. Yes. Sambamba kabisa na Chaliongo ukweli ndani ya stand ya Misuna, nyuma ya stand mpya. Basi utakutana na ofisi kubwa kabisa vibanda vya msikiti ambaye wanaita Kiblan 10. Basi hapa utakutana na ofisi kubwa imeandikwa Hunter Studio. Eh, ndio habari ya mjiji. Hunter Studio kwa pande za Misuna. Usisite kufika baba, sipata vile vigungu vya kweli vinopiga na madiji wakali pande zote za Tanzania. Vitu kama hivi basi unavipata hapo ndani ya nyumba Hunter Studio. Baada ya muda watatengeneza bango, bila shaka yote tutalipaisha hewani, mtawatambua tu hawa ndio wana wa Singida Singidani wazalendo. Yes. The Last Oria nazidi kusonga mbele, twende sasa katika episode ya sita. Pale tupo chendo pale tupoanzia. Mzee mkubwa anajiuliza maswali, aingie au asiingie, lakini roho nyingine ilimwambia acha niingie. Ni kitu gani kilikuwa kikizungumziwa hicho? Ni lazima aingie ndani. Mzee mkubwa kati nazidi kuchora chora michoro yake, matukio ambayo tulishisha kuyapita ya. Mzee anakuja kutamaki mbele zaidi, njemba inaingia ndani bila hodi, bila wito wote ule. Anataka kujua. Yedede. Kafunga mlango. Ataki ushahidi. Ni ndani ya mtu mbili, ndani nyumba. Akaweka kalamu chini. Kaangalia yale maneno ambayo anataka yaandike. Kitu kimoja tu takio kitambue. Alipiga magoti. Nimeshaelewa kila kitu mheshimiwa. Kila kitu nimeshakielewa. Ni kuhusiana baba yake na Shifon. Ina maana ile tukio na yeye alikuepo. Mzee mkubwa karudi kakunja nne kwa mara nyingine. Kuna kitu ambacho kimeingia ndani yetu, ni hatari mno. Kuwa makini sana. Kampiga piga. Kumbuka bado na maumivu makali mno ya mijeledi. Alafu akamwacha. Hajaendelea zaidi kumwambia kitu chochote kile. Ina maana hawa inawezekana kwamba walihusika na kifo cha baba yake na Shifong.
Kwa makina huo mchoro ulionao ni hatari kwa afya. Ina maana ule mchoro ambaye Shifong alikuwa anazunguka mitaani kutafuta labda magenge, magangsta ambao wanajua michoro mbalimbali, wapate kubaini kwamba mchoro ni nani huwa anatumia kuchora? Hakupata jibu. Sasa utakuja upande wa pili. Afande sikumbuka limdaka mtoto wa kike. Sasa akamteka akamleta sehemu anapoijua yeye. Hajampeleka kituni. Yuko na wapambe wake wawili. Hebu shika kwanza aka pembeni kofia hiyo. Anajidaidai. Angalia mtoto wa kike alivyokuwa mrembo. Nini anaweseka huyu? Huyu singo atakiwa mfunge kamba. Inatakiwa mfungo kamba. Unahitajika unataka kufunguliwa kamba unataka kutolewa kitambara mdomoni. Kabidi kwanza mtolee tambara. Shika hii. Nifungulie. Nifungulie na kufa. Nani kakuruhusu mfunge kamba miguuni? Askari wako amenifunga kamba. Aseni kakazwa kama ng'ombe. Roy limuuma. Wewe puzi. Wewe. Nani kwambia mumkaza kama ng'ombe anapelekwa mnadani yeye puzi? Mnakaza. Fungua. Acha. Babu. Kofi. Ni lango kama. Wapuzi wakubwa nyie. Namkaza mtoto wa kike mtazana nataka kaza ng'ombe nataka kuchinjwa. Allah. Sasa akamnyanyua mtoto wa kike amfungulie kamba. Anajifanya kama vile askari wake ana makosa. Malaya. Siku zote watoto wa kike huwa wafunga kwa kamba namna hii. Yaani wamemfunga kisawasawa. Lakini aliwaambia wewe unaona nini tena hii? Beti kafunika kamba za miguu. Kitu. Mungu wangu eh. Kufa mbwa wewe. Edi na sira na niache. Kanyanyuka. Beti hata kumtembeza vitasa. Kabidi wamlishe tena tambara. Maana na kelele ni aje. Funga kamba tena. Funga kamba. Wakati unaangalia kumfunga kamba, kuna kitu binti akakidondosha. Kumbuka kuna kitu ambacho kilitoka katika imaa za wafalme. Sasa binti alitumwa kipeleke mahali. Sasa ghafla sikakadondoka wakakiona. Lakini hawaelewi maana yake. Binti alipoona ule ujumbe sasa umeshesha kudondoka, alishio pozi. Tazama. Nini? Tazama. Nini? Tazama. Nimesema nini? Utakwenda jela mpuzi wewe. Hakikishini asiondoke na kwenda jela. Nakuja. Funga kamba. Beti anafungwa kamba. Sasa anakwenda anakwenda kwa babake. Anajidai. Dede. Eh, baba. Sawa. Niambie. Ntiani都不着家. Najua umekuja labda na kitu cha muhimu sana. Au umekuja kwa ajili ya kuzungumzia vitu ambavyo vya muhimu, si ndio? Kuna kitu kimoja tu baba nataka nikuhakikishie kwamba mimi hapa waga nafanyaga kazi hili. Niko makini mno. Sasa nini amekuja nacho? Babae. Tulia. Unajua baba? Kuna mwalifu nilimkamata. Lakini baada ya kumhojihoji sijamuelewa. Sasa hizo ndio habari za kuniletea mimi. Sawa. Hebu niambia nasemaje mwalifu? Ni katika wale ile kabila ambalo hawataki kufuata sheria. Chenda. Utaka kusema ule mtoto wa kike siku ile ambaye alitaka naye kuchukuliwa pelekwa jela? Kumbe binti siku hiyo hakuchukuliwa, sasa kambamba. Kazi nzuri sana mwanangu. Sasa unaendelea kupandishwa cheo. Jitahidi. Mimi na hakika kabisa utajua kuchukua cheo cha baba yako. Eh baba, safi sana. Sasa kati anatoa shukrani kwa babake. Dingi si ndio akaona hicho kitu. Hii nini? Hiyo alikuwa nayo yule mwalifu. Mzee akiangalia mzee hajui. Hichi kitu kinafahamika kwa watu ambaye wanaelewa mambo ya zamani. Lakini kuna mtu aliingia ambaye mnaomba hicho. Alipoangalia kwa umakini. Umetoa wapi mheshimiwa? Usitaki kujua kwamba imetoka wapi? Hiyo imetoka kwa walifu. Labda unataka kusemaje? Anasema hivi vitu ni vya kifalme hivi. Nisikilize.
Hichi kitu lazima kipelewe kwa general. La sivyo siku hiyo kukutana nacho hichi kitajua kuwa ni msala. Sasa ni lazima kipelewe kwa general. Ili yeye akaangalia jinsi atavyofanya. Hichi kitu kina thamani kubwa. Wewe acha. Sasa mzee mkubwa alivyoambiwa hivyo kwamba hichi kitu kina thamani kubwa. Ambia nisikilize mzee mkubwa. Ilikuwa najua tu kwamba kina thamani. Wafikiri kwa sijui. Tabuto. Ilikuwa naelewa tu nilikuwa nataka uniambie labda na wewe je kama unafahamu. Lakini kwa sababu unafahamu haina shida. Tabuto kwa mheshimiwa Suye. Ye, ni kwa chanda. Baba. Kawa tayari eti. Unajua味道 不合适 啊, 我在. Hebu kwanza pige kawa tendele na shughuli zako hizo bwana. Yaani hao viongozi wakubwa watoto wao wote wamewapa vio vikubwa mno. Shangla. Asante mwanangu. Wow. Ina harufu nzuri kweli umpika mwenyewe? Ndio maana yake baba nimpika mwenyewe. Sasa ikabidi wakae kwa ajili ya kuzungumza mali matatu. Asema kuna kitu nataka nizungumze nawe baba. Baba kumbuka nilikuwa niko na chifo. Kuna mchoro wa tiger. Lakini sio tiger ni wolf. Uo mchoro. Unataka kusema kwamba unahusiana nini baba? Baba, nieleze ukweli eti kwa sababu mimi ni mwanao. Naweza kuwa nafahamu mambo mengi sana ya miaka ile iliyopita eti. Mzee alipigwa pigwa dua kanyamaza kimya, mtoto kamuuliza swali gumu mno. Nakumbuka na wenyewe usiku wa jana ulikuwa unazungumzia kuhusiana na hiyo picha, kuhusiana na huyo kiongozi ambaye alipata kuuawa miaka ile iliyopita. Takriban miaka 25 ile iliyopita. Akasema huo mchoro wa watu ambaye Liu Yanfei huwa wanadhibiti wale viongozi kujifanya kwamba wenyewe ni wababe. Haya tuachane na hilo. Pande wa pili kule wanajadiliana jinsi ya kupeleka hiki kitu kwa mheshimiwa Suye. Sasa kumbuka waga na mshauri wake huyo kamishna polisi. Waga na mshauri wake mkubwa ambaye waga anamtegemea. Hao ni wa China, sio wa Japani. Wa Japani wameshikilia katika jeshi la polisi la katika jeshi la kawaida. Labda kwa huku kwetu tunaweza kusema jeui au sio? Sasa kwa huko sio anaita nini? Jeshi la ulinzi wa taifa. Sasa anasema ki lazima tupeleke kwa mzee mkubwa. Sio kuonekana kama vile sisi ni wasaliti. Mtoto anazidi kumbananisha dingi yake amwambia kwamba ule mchoro Wolf ni watu gani huo wanaotumia huo mchoro? Sababu wenyewe ni watu wakubwa, ni watu wa siku nyingi mno. Mzee le change. Kaambia mambo mengine wanaliza mambo ya kipuzi eti. Kijana kayanyuka. Inaona baba kitu ambacho mimi nakuuliza ni cha kipuzi. Nataka nijue kwamba watu gani huo wanatumia ule mchoro. Nimesema usiniulize maswali kama hayo. La. Mzee kamchenchia mwanae. Huo mchoro anaweza kana ufahamu. Baba. Acha mimi nipeleke. Acha nipeleke kitu kwa mshiwa sio nitaanza ngapandishwa cheo. Ni ara xiang qu ta. Wewe usi kwenda. Bufei ni bu xiang. Kwanza cheo chako ni kidogo sana uweze kuongea na sio. Nisikia. Chimwenja. Ni jiang. Wanazidi kutafuta ile mchoro wa Wolf. Ambaye muuaji alikuwa amechora tattoo katika mkono. Ni jiang ule kutoa mbele. Sehemu mbalimbali ambaye anapata kuchora michoro. Wanazidi kuuliza. Lakini ghafla mtoto hakika atoko kana kimbia kweli. Njoo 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 hapo wewe. Wewe subiri subiri. Lakini mzee mkubwa naye alikuwa yuko kwa maeneo. Tatizo nini? Mama. Eh? Hii dunia. Sasa sina tatizo jamani. Tiana. Huyu mtoto nimeuziwa. Bangfa. Huyu mtoto nimeuziwa na baba yake. Na jo gumshwa. Nimeuziwa yang 1000 eti. Ndio sio bangfa. Sasa mzee mkubwa akasikia. Kitu gani mnakizungumza hapo? Yaani kamnunua huyu mtoto yang 1000. Anasema kama mtaka kuondoka naye basi mginunulishia mimi pesa zangu zote. Alafu nyinyi mumchukue binti muondoke naye. Kwa sababu huyu kashauza yuko kwangu. Huyu mama kazi yake huwa anauza watoto wa kike. Yaani ni kama vile danguro. Haya. Yang siyo 100 siyo 1000 hizi hapa. Haya ondoka. Oh, asante asante asante. Amefanya jambo la muhimu sana. Kapata faida kubwa huyu mama. Kwa yule mtoto hayuko tena ndani ya miliki mikono yake. 团长居然干这种卖人的勾当。走吧,去解释一下。 Betty, ambio sio na wasiwasi. Sisi. Asante.
Mzee mkubwa anashangaa, mama ananuaje wasichana? Lakini kumbuka leshesha kavile kuna kabifu fulani, huyu mzee mkubwa kashaanza kuingiza chuki kwa mzee mkubwa Chifo. Anaona kavile anataka kuingilia penzi lake yeye pamoja na Penti. Anampenda sana mtoto wa kike, ila kusema ndio domozege. Hii ni waga matatizo sana. Sana mwambiaga Sambovu, wewe kama unampenda mtu simwambie ukweli. Nini kwanza kuagiza agiza misosi ya ghali? Mchane mtu makavu. Sasa pande wa pili huku. Mzee mkubwa kaenda kwa mheshimiwa Suye. Kuna kitu kakileta dakika katika hazina yake. Ni kitu cha muhimu mno. Aliye mheshimiwa bwana. Muda mrefu sana tuonani. Kumbuka na bifu. Sio kwamba wanaongea hivyo, kwaona labda ni watu ambao wanapendana. Wana bifu kutoka na madaraka walionaye. Kila mmoja anataka apeleke watu jinsi anavyotaka yeye. Sasa huyu mchina huyu mjapani. Haizi kubali wa china wanyanyaswe. Na mjapani hizo kubali kwamba wajapani wanyanyaswe. Kuna kitu alimuonyesha. Ni kama vile nishacho kwambia, kama vile muhuri wa miaka ile ishacho kupita, watu walikuwa wakiweka makubaliano. Huu ndio ulikuwa muhuri kutumika miaka hiyo. Sasa huu muhuri ni wa Japani wa China. Anasema shiwa utakuwa unatambua vya hicho kitu. Hakinihusu mimi. Najua kikuhusu, lakini ni vema zaidi ukakaa nacho wewe. Sio lazima nikae nacho mimi. Hata wewe mwenyewe unaweza ukakaa nacho tu. Ebu weba kinacho kwanza. Kacheka. Ambeo ni lazima weba kinacho kwa sababu wewe unaulinzi wa kutosha, unaonajeshi wa kutosha. Bakinacho mheshimiwa. Sehemu kubwa kakiangalia. Nazini chi kitu kinakuhusu wewe. Usijua kakikataa. Anasema kuna mambo mengine huwa sipendi sana kuhusishwa. Mheshimiwa Sule, ni lazima uhusishwe kwa sababu wewe ndio mkuu wa majeshi. Kwa hiyo ni lazima kila kitu uhusiano nacho, yani uhusike nacho. Sasa usije ukasema kwamba hakikuhusu hichi kitu. Baki nacho bwana mheshimiwa, wewe unalinzi wa kutosha bwana. Sawa. Lakini ulizi atapo wanao nao. Singo na kama kuna muhimu kuniachia mimi hichi kitu. Selia. Baki nacho naomba nikakileta kwako, kwangu mimi ulinzi haunitoshelezi. Mzee mkubwa kazunguka. Kina maana gani hichi kitu, wanarushana mpira? Tutazidi kusonga mbele zaidi, tutajua maana yake nini. Ila ni muhuri ulikuwa ukitumika, ulikuwa unatumika kwa Japani au kwa China? Bado hatujachambua. Hala. Asema sawa. Mimi nakwenda. Mzee mkubwa anatoka. Sema wewe mpuzi, ananipima imani eh? Anajifanya hajui kinachoendelea. Tamkomesha tu muda sio mrefu. Hatuwezi kutumia muhuri ushacho kupita. Mheshimiwa, inaona muhuri ni wa kwetu. Huu muhuri ni kama vile unakubaliana sisi na wao. Yaani sio tuwe chini wanyo wawe juu. Kwa sababu nchi si ya kwao. Ila alimtuma kijana afuatilie hao watu wanaelekea wapi. Sije kwamba kuna mtu anawashauri ametoka katika kabila fulani. Basi katika binti ambaye kalipata kuokolewa katika lile danguru. Kanarudishwa huku. Kanaletwa shuleni kwa ajili ya kusoma soma vitabu mbalimbali. Hii ni shule. Inawafanya watoto wa kike wanajitambua. Na hiyo ndio sare yao ambayo wanavaa. Shule kwa kisimamiwa na mtoto wa kike huyu. Mzee mkubwa akakunja sura kwenda kumwangalia binti. Anapenda muda wote anakuwa utumi. Kunja sura kwa hiyo tabasamu hata siku moja. Anasema sijai kuwa na furaha. Siku nikiwa na furaha nitatabasamu. Kwa hiyo nataka naona tabasamu, natembea nimekenuka kama ngiri, si ndio? Haya, tuachane na hilo. Mzee upande wa pili kwa analeta balaa. Anasema baba, huyu ni rafiki yangu. Na baada ya muda nitaanza nitakuwa naye kwenye kazi.
Kabini kanakubalia sema sawa. Huyu dada kweli kamsaidia. Chizao hui bei tuifan. Mzee anasema sawa lakini. Sisi. Umeongea na wazazi wake? Bita anasema wazazi wangu mimi hamna shida. Wazazi wangu ni watu wabali kwenda kuniuza mimi. Katika jumba la danguro. Mzee alimolea mtoto wa kike analia eti. Kabini tuka dogo dogo tu. Ziji dou mei de chi, na shenme qu jiao? Bu jiao zu ma, tou wu. Sasa tutakuja upande wa pili katika kabila fulani. Ili kabila leo liko najadili kitu kimoja tu. Kwa sasa natakiwa sheria zifuatwe jinsi ilivyokuwa mwanzo. Makubaliano ende sawa, haki ziende sawa. Sasa kulipo kwa kikao watu wote huaga hakili zifanani. Yaani kuna maamuzi mengine wanaweza kusema maamuzi ya kibangi bangi. Hawa wazee wakubwa ndio kuhamisha dude. Wasema vyovyote vile iwe isiwe basi tupambane. Nataka kubaliana lakini mkubwa wao akasema hapana. Anasema siye hamwezi kupambana naye. Kumbuka na jeshi ana vitu vya kisasa. Msimu kakurupuka tu kwamba mwende kumvamia au mwende kufanya kitu ambacho kitakuja kwa kosti. Kikubwa zaidi mtakiwa mtumie akili. Shatumia akili. Na kwa sasa bado kabisa atujue tunafanya nini. Mzee mkubwa namuta Pora. Anaambia ule binti ambaye alitumwa apeleke ule mzigo sehemu fulani. Ameshisha kukamatwa. Wapi aliko? Kapelekwa jela. Inaona ule msala utakuwa umefika kwa Wachina au kwa Japani. Mzee anasema kuna shida. Kama umeshisha kufika basi ni jambo la kheri. Ina maana kumbe ilikuwa ni lazima ujumbe ufike kwa Japani. I see. Kumbuka ni episode ya 6. Katika episode ya 7 na kuwaji M20 sambamba. Lakini kumbuka nikiwa chini uzami ni mnaona kabisa wazee wa kubwa WPS wa sub-production. Sambamba kabisa na mzee mkubwa Kinta Kunte KK2. Ndani ya jiji la Dar es Salaam mtaa wa Agrenal Koma. Unapokuwa hapo Kariakoo. Basi kumbuka zile picha kali zilizopigwa na madiji wa kali. Pande zote za Tanzania. Unazipata bila shaka bila wasiwasi wote ule. Lakini pia bado niko na chaliongo ukweli ndani ya stand ya Misuna, stand mpya. Nyuma stand mpya vibanda vya msikiti. Basi kuna ofisi wanaita Hunter. Hunter Studio. Zile season pamoja na single movies za ukweli. Basi nayo unazipata hapo. Ndani ya stand ya Misuna. Yes sir. Hebu tunasambaa katika episode ya 7 inakuwaje. Sina la ziada. Sidi mnyemwe inga. Twende sambamba.